kurwa sensia moya Keroka ibunge nyali bali masabe county ya Kisi nigo abo nchili bali bage tebanda bi abo ngine para banyarere kwa bako chikwa ko nganyali moliyo kan liyo korori bagaso basombiko koreka na sinchire bwenderete abateneri bali batenerete ebiombe via chipara Kenya National Highways Authority KENHA nigo bano go babolirie abana nchi nabagendi akubatia machiko liko kyani mebasukana ya para ni polisi na nimekuwa attached Kenya kusaidia watu wa Kenya kufanya kazi ya barabara. Na ninaamini kila mtu ambaye yuko hapa anajua kwamba hii barabara kutoka kwa ile building mpaka ile building iko pale ni mali ya Kenya. Kama idara ya polisi, one of the key pillars ile tunasingatia ni community policy on matters of managing security. Vandalism, kufunja vifaa ama ile signs ya ministry ya transport ambayo ni Kenya ya kuonesha kwamba hapa kuna soko, hapa kuna pump, hapa kuna shule watoto wana cross, ni makosa kubwa sana. Wewe ukipata mtu amengoa hiyo kwenda kuuza kama scrap, hiyo mtu si mkosaji, hiyo mtu ni muuaji, kwa sababu you see knowledge is power. Na wakati driver ametoka Nairobi kama mimi, leo ni siku yangu ya kwanza kuingia Keroka. Sijajua Keroka ni aje. Lakini sign kama hiyo itanisaidia kunionyesha kwamba hapa kuna pump, hapa kuna town kubwa inaitwa Keroka na ninastahili kutumia speed ya 50. Utapata mwingine ajaona speed sababu hiyo kibao imeondolewa ama imekatwa. Amekuja na speed ya 120 ama 100 na ni gari kubwa na amefika senda ama amefika kwa pamba ama amefika kwa gate ya shule. Siatawa watoto, siatarol akirol, siataenda mpaka taingia kwa ile duka, ni hasara kiasi gani tutapata. Ningependa tu kuwadhadharisha kufunja hiyo sign is too punitive kotini. Nini amujawahi jua, but nitasema hivi. Sio kama ile mtu amepika mtu mkofi, atutenda kupika kwa shilingi 5,000. Ukipatikana, ukiwa umefantalize roadside, fine yake ni too primitive, more than 500,000, mpaka 1 million. Ni kama ile mtu ameenda kumua stima. Kwa hivyo, ninaomba nyinyi kama viongozi ama wakaasi wa Keroka, report all those who vandalize roadsides. By so doing, tutakuwa tunafanya Keroka yetu iwe ina ya kufana.